na niliona pale mmezunguka mko birthday demo Facebook. Ni kama nyinyi mnajua, nyinyi wote wenye mmesimama hapa hivi mnajua demo Facebook, hata before she became demo Facebook, nyinyi ndio mko mnakujanga nao biashara street mkitembea naye na mkuanga mnatembea naye. Hizi siku zote sijai kuona mmempea opportunity ya kufanya interview, nyinyi kama nyinyi waandishi wa habari. Si mkuanga mnatembea naye akuanga na nini? Mimi mlinipata huko nikwambia kwamba huyu demo ako talented, mumpeni platform. Mimi ndio nilimwambia demo Facebook, wewe uko na nyote na waka, lazima ukue unaongea. Kwa nini wachana na hizo comedy za stand up, kuje uongee? Si ni mimi? Mimi ndo niliambia tumbi nani kimbi kimbi tusiana na demo Facebook mpate nini upepo. Na mimi naweza kuambia ni mtoto ambao amekuwa mzuri na amekuwa na heshima, na siwezi kuongea demo Facebook vibaya, lakini akikosea tutamkumbusha, akidanganywa tunamkumbusha. Ni jukumu yetu sisi kumkumbusha na kumwambia kwamba demo Facebook, wewe penye Mungu amekutoa anakupenda sana na uko na star, na hiyo star yako mwenye aliipata ni Oga Obinna. Tusidanganyane. Hii maneno ya watu mnaogopa, sijui mafans wa demo wa Facebook watataka watu nini? Sisi ni nguruwe tatu kwa tumeshajiingisha kwa matope, tunajua na tutawaambia ukweli ya kwamba ukikosea dada yangu tunakupenda. Wale mafans wamekujua kwa kupitia rununu, I mean runinga. Sisi tunakukumbusha kama mdogo wetu ya kwamba ukifika pahali wale mafans wasikufanye ujisahau. Mafans ni watu wanamkanga asubuhi wanakutoka. Ukitaka kujua hivyo ndio uliza KRG The Don. KRG The Don alikuwa nga number one artist hapa Kenya mzima na international. Siku moja mafans waliamka wakatoka. Mafans hawezi kusema ati mafans will die hard forever. Mafans kwa kitu ambao umebeba, na hiyo kitu kiisha mafans wanakutoka. Unapatia ukweli, lazima tumwambie ukweli, tumwambie kwamba demo Facebook tulikuona juzi uko kwenye hiyo birthday, watu wanakuzunguka wote, Mungu akufungue macho tatu, wale wote including nyinyi wenye mmesimama hapa, nyinyi wote apart from Trudy ndo anakuanga mtu wake wa karibu, nyinyi wote, hata huyo alikuwa huko huko. Ah, niko huko. Unapatia point? Wote wenye walikuwa pale hivyo, wote ni manyoka wamemzunguka. Arudi back ajiulize, nyinyi wenye mkoa mmemwashia kamera, na nyinyi wenye mkoa hapo, nyinyi wote mkoa, mbona siku nyamkoa mnatembea naye kitambo mkoa mnamwashia kamera? Akwa anawasindikiza, tunaenda mwembe. Oga Obinna akamuona akamchukua. Tuongeeni ukweli. Ni uchungu sana, by the way. Hata naona Trudy unaangalia pembeni sana. Ni uchungu, lakini the fact that remain, yeye alitembea na grace ya Oga Obinna. Na wale mafanzo ndio wanamdanganya, ukitoka tutawachana na nini na nini na nini. Trust me, mimi namuona na hang na wasichana. Hakuna siku nye Trudy, hata wewe nakwambia, mwanamke mwenzako atakuwa rafiki yako, mwanamke mwenzako ni adui wako. Take it to the bank. Hakuna siku nye mtafanya the same thing na mtu na mtembee pamoja mkuwe marafiki. Nilikwambia wewe achanga hata kutembea na Viki Viki, na achanga kutembea na Jackie, kwa sababu mnafanya the same thing, mnaoneana wivu. Tembea na mimi. Unapatia point? Wewe anakutembea naye yapi? Nakuuliza na nakuambia, wale watu walikuwa wamemzunguka apart from manager wake, nani alikuwa ni wakaribu wa demo wa Facebook? Nani amechangia kitu kwa demo wa Facebook? Nianaweza kusimama sema kwamba mimi nimechangia kitu kwa maisha ya demo wa Facebook. Demo wa Facebook kwanza ana talanta, ya pili ana nyota, lakini ajue platform ya Oga Obinna ndio ilimeka akakuwa hivyo, na hashikilie ndugu yake mkubwa na waache kusikia fitina za watu. Unapatia pointi? Nyinyi hata waandishi wa habari mmekaa kama mmenyeshewa hapa. Hakuna nyinyi wote mko na maswali za kuniuliza, lakini mnaogopa, mnaona, "Hoi tukiongea tutatakiwa na mafans wa demo wa Facebook." Wao mafans ndio tunawaambia kwamba stop misleading demo wa Facebook kwa kupitia kwa kuenda kuongelesha Obinna vile mnafikiria. Obinna contributed 100% kwa talent ya demo wa Facebook. Unapatia pointi? Nyinyi mnasimama asubuhi mnaanza kuongea, "Oh, kasi nani Obinna akwenda kwa birthday ya baby, akwenda kwa birthday ya baby." Mnasahau hii ni biashara, bro. Ile birthday imefanywa na kampuni tofauti ambayo sio kampuni ya nani? Ya Oga Obinna. Hiyo ni brand tofauti ambayo sio brand ya Oga Obinna. Oga Obinna ndo mtu wa kwanza kusimama Kisumu na kusema kwamba demo wa Facebook birthday yake ni next week, na mimi nataka kumfanyia, nataka kufanya nini? Nani alifanya birthday mara ya kwanza? Si ni Obinna huyu mmoja huyo. Obinna amerisk mpaka brand yake anamuita baby. Tukirudi kwa kweli, hizi ni maneno za content. Wewe unajua vizuri sana between Oga Obinna na demo wa Facebook hawezi kudate. Hiyo ni kama dunia nyingine tofauti. Hiyo ndio kweli. So, date. Unapatia point? Hiyo ni brand risking, nyame risk kuhakikisha kwamba ameshikilia nani? Ameshikilia demo wa Facebook. Aride ya kwamba these people are dating ndio apate numbers.
Unapatia point? Hiyo ndio kweli bro, my dear. Hiyo ndio kweli, tunaongea ukweli. Huyo mtu amefanya fadhila, ameonesha fadhila. Mbona nyinyi mafans mnataka kuharibia demo wa Facebook fadhila? Demo wa Facebook kesho akikuja mnasema, "Oh demo wa Facebook, toka kwa ugao bina, tutakusupport." Usiwasikie dada yangu nakwambia. Mafans ni wale wale. Kesho ukiona kama content yako haiambatani na ule mwenye alikuintroduce, watakuongea tofauti. Unapata point? Ogao bina wakasema ajaenda huko. Sasa number 1. Ile brand yenyewe inatengeneza birthday ya demo wa Facebook. Ni brand ambayo lazima angelipwa Obina. Kuzo Obina show up pale lazima analipwa. Obina ameitwa kwa vini. Anaitwa vini ngani? Vini flavor. Amelipwa. Form. Awat brand nyingine ni waje mazika spool, nataka ni kuinvite birthday ya demo wa Facebook. Ni tunapanga officially, tunataka tupange na kanionyesha paka budget yenyewe amepangia demo wa Facebook. Ilikuwa ngapi? Unapatiwa point? Inakuhusia nini wewe shiko? Inakuhusia nini? Unapatiwa point? Tulikuwa tumepanga birthday after hii inafanyika. Birthday akaniambia Kaspool nataka ukuje kwa hiyo birthday, nataka hata kwa anajaribu kupull KRG na kuna nani ma celebrity wote waite. Nikamwambia haina shida. Hata nyingine nimeiona imefanyika. Asante sana Ugao Bina. Mimi demo Facebook ni kama mtoto wangu na namheshimu na nyinyi mnajua. Lakini mimi hakuni invite hiyo. Na nikapigia Andrea. Nikamwambia Andrea, mmefanya birthday mimi mnajua sikunywangi pombe, sikujangi pale kwenye watoto wajinga wajinga wasichana wako pale. Mungeni invite niseme ah sikuji. Sikupata simu. The next thing nilikuwa naona ndo ameshika mic. Na sijui nani ameshika mic kando yako, kuna kijana mwingine akwatu tunapitembea naye ameshika mic kando yako. Ndio mnaoje nikajiuliza ah. Hani hata paka mimi mmenitoa kwa birthday. Zinawatu. Unapatiwa point? Demo wa Facebook, wewe ni mtoto wewe ni kama my sister mdogo. Na nakupenda kwa sababu hata siku nyewe walikwambia uniongee vibaya, haukuwa yeye niongee vibaya na wapenzani wangu. Nakupenda na nakudhamini. And I'm advising you as your big brother. Na ku advise number 1, unakumbuka tulikutana na wewe kwa chipukizi, show ya chipukizi. Wakati tulikuwa tumekuja na kibikimbi. Wakati time imeisha hata kupewa platform na nikakosana hata nilileta shida kwa chipukizi, waulize. Tulikuwa tunakutakia mazuri kuanzia kitambo. Usijisahau na ama fans. Wenye wanakuzunguka. Wenye wanakuja kutoa shilingi 1000 wamekunja kunja kwa mdomo wakikimbisha wakitafuta fame na wewe. Hawa mafans wanataka fame na wewe. Obina alikupea fame. Hawa mafans wanataka fame na wewe. Wale wote wenye wanakuzunguka wote ni manyoka, wachana nao. Get back to us. Kama ni ukweli mmekosana nani? Na Obina. Na pia pia mafans. Msikilize fadhila. Obina has played big role not only kwa maisha ya huyu msichana, career ya huyu msichana. Acha kumnyima fadhila kwa kuongea tofauti. Ogao Bina ni binadamu. Wakati mnaandika vitu nyenye mnaandika za kipumbavu za kijinga kwenye comments, mkidhania kuna vile mnatoa stress zenu penye mmekaa pale, mnaudhi, mnaua career ya demo wa Facebook. Mnapatia point? Unapatia point? Wewe ha. Sawa. Utoe gari kwa sababu umeziba pale bana sisi. Sawa. Nimesikia. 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 Nimesimamisha kitu? Ah, hujasimamisha kitu, kwa tunaongea mambo muhimu sana. Okay. Asante. Unasikia hiyo pointi? Nimesikia ndugu yangu. Ananiambia nitoe gari, nitatoa. Sikiza. Sasa wewe unadhani anga sina gari sasa hivi, umeconfirm iko. Sasa sikiza, nataka nikurudilie kwa kusema hivi. Stop wasting career ya nani? Ya demo wa Facebook. Demo wa Facebook. Wale ambao wanakuzunguka, wenye mnapiga nao ma challenge, wale wenye unawaita marafiki zako wakutaki, very soon watakuonesha mgongo. The best you can do, respect Obina. Na niliona alifanya vizuri kwa sababu mkimpea pressure, mkimuuliza Obina hajakuja birthday, alisema kwamba alimuinvite lakini hakuja. Na nataka ni state clear ya kwamba Obina ni businessman. Hawezi kuenda kwa brand ambayo hajalipwa kuenda kuhakikisha kwamba ataenda huko ndo show up ndo nyinyi mafans mfurahie, na amechoma mafuta yake, amechoma kila kitu yake, na event ni ya mtu mwingine tofauti, alafu anaenda huko ndo awafurahishe nyinyi kama mafans. Watu wengi wanataka kutumia demo wa Facebook ndo wavurute Obina, ndo watumie brand ya Obina. Unapatiwa point? Number 2, usijisahau penye umetoka. EKNT nye mko hapa Trudy. Amejua ina kazi.
na hiki anti crude ni raisi. Demo wa Facebook ana believe kwa brands zimuendoze. Sio kama sisi wenye tuna brands za kutuendoze. Sisi unajua sisi tuko na maneno zetu. Hatukuanga endorse na tunakule town na tunaishi town. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tumenyoosha pale penye industry inaharibika. The only lady that we have right now ni demo wa Facebook, amewakilisha brand dunia mzima. Lakini tuwezi kukubali watu ambao wanataka ku ride naye waende wachukue hiyo opportunity, wa ride naye na mafans wengine wenye wanataka kumharibia kwa ubina wamharibie. Today for instance, demo wa Facebook akachana na Obina. Obina ana lose nini? Obina show inaendelea kama kawaida. Weekly show ndo imesimama. Obina extra nyingine gani inaitwa Obina? Obina Network TV inaendelea kama kawaida. Unapatia pointi? Obina maisha yake inaendelea kama kawaida. Na ni kwa sababu gani? Nyinyi ni kwa sababu nyinyi waoga, hamtaki kusema vile ilivyo. Na mkumbusha dada yetu ya kwamba kumbuka GNR chapati na kabiji ni tulikuwa tunakula pale tukifanya interview nje, huko hatutaki kurudi. Kumbuka KNT ya kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, Walter anacheka kama mjinga mkikua pembeni, huko usirudi. Trudy wao umetoka na demo wa Facebook mali sana. Sijui mbona mkumbushi. Mbona mkumbushangi Trudy? Kama wewe rafiki wa kweli. Mbona uongelee Trudy? Niongee nini sasa? Shehe. Na mimi sana natakiwa na hadi. Niongee nini? So umesema usijana hawezi kuwa. Nataka nirudie kwa kusema hivi. Trudy, wale mafans wa demo wa Facebook wenye wanakuattack, hawajui safari ambayo umetoka na demo wa Facebook. Na hawajui umecontribute nini kwa maisha ya demo wa Facebook. Yetu tumkumbushe ya kwa Ogao Bina ni ndugu yako mkubwa, anakushikilia mkono. Ogao Bina kwa Facebook angejua, angejua na siku nyamayi mkripto mwichi sana mdrafiki yangu na namuja kwa kamera ni Ogao Bina ndo alimpigia, na kimpigia tutukwanga tukona Ogao Bina. Ujua watu wajui yangi hizo vitu. Chesanga alipigiwa na Oga Obina kumwambia kwamba kuna huyu msichana anaitwa demo wa Facebook kutoka kwa kaunti yako. Kale Bamisi ambao ni MP wa huko nini saboti kwa kina demo wa Facebook. Alipigiwa na nani? Na Oga Obina. Hao waheshimiwa wenye unaona wote wanazunguka demo wa Facebook, wote wanataka kuja associate na brand ya Oga Obina kwa vile Oga Obina ndo anawapea platform ya kufanya nini? Ya kufanya interview. Hakuna rafiki hapo. Marafiki zetu wakina Chesanga tunawajua, muulize Kasipula anamjua. Mwana mwana wa kawaida. Wote wanataka kukaa na demo wa Facebook kwa sababu wanajua demo wa Facebook wakimfurahisha, Ogao Bina atafurahia, atawapea pla. Unapatia pointi? Ogao Bina ameshikilia demo wa Facebook miaka nenda kalenda miaka rudi. Walikuwa na Tumbili. Tumbili ameshikilia. Tumbili ameshikilia demo wa Facebook. Juzi naona Tumbili ako pale pembeni anampea microphone. Tumbili anampea microphone hapo kando. Ameshikilia. Wewe umesikia? Wewe Tumbili. Tunakwambia peupe. Usidanganye demo wa Facebook. Umesikia? Na lazima tuiseme peupe mchana ya kwamba mnadanganya demo wa Facebook. Respect Oga Obina. Na tunakupenda demo wa Facebook, ndio maana tunakwambia ukweli na tunakukumbusha mafanzo wakitaka wapasuke, lakini tunataka demo wa Facebook akae milele na milele na akue brand wetu kama msichana wetu, tumsupport 100%. Kuna siku nani waliingia mchongoano na Tumbili. Tumbili akamchongoa, unajua Tumbili ajionge kucheza na watoto kwa maisha yake.